kupanda hivi kama moja. Lakini kwa sasa mimi ni student hapo Kenya Mass nafanya diploma. Also I'm a photographer, camera person, anything. Cinematography, I do cinematography sana. Sasa tuseme kama jana maji hapa ilikuwa inajaa huko kote, watu wakisimama huko, watu wa Kamulu, watu wa just this side hakuko na kunaweza pita, naweza pita mtu hapa juu, maji ilikuwa inajaa kwa barabara kitu kama hiyo. Huko mnaona ikiendelea kunyesha labda kwa safari zitasimamishwa kwanza. Watu wale wanaandanga tani kufanya kazi kwanza wasimamishwe ndio maji kwanza. Majina yangu ni Dennis Mundi Kimani. Toka Makwiny, Kidunga. Kwa sahi bado tunapokuwa manyumba bado ama kuna manyumba bado imevunikwa huko juu. Na watu wakaambiwa waame. Kwa majina naitwa Dagi. Kwa majina naitwa Dagi. Binye naona hii mafuriko binye inaendelea kufurika huku. Naona leo watu wajihadhari na hii wajipange tu mapema ndio best. Hii daraja unaona inaweza kosa kutumika muda wote. Mazaka ingine mawili hivi inaweza kosa kutumika juu ina maji inazidi kuongezeka. So watu wajipange wenye natoka tao na wenye naenda tao. Twende. Sawa. Kwa majina naitwa Dennis Gitonga, mimi ni mkaji wa hapa Kamulu na tunapakana na Joska. Lakini katikati yetu kuna daraja la ardhi ambalo kwa sasa limefurika sana, na tukiangalia linabeba maji, haya yanabeba vitu mingi sana. So kwa sasa ni kuadhari watu wote pande ya Joska na watu wa Kamulu,
wakae gangari kabisa, manake haya maji, haya mafuriko yanatarajiwa kuvunja zaidi kwenda mbali kiasi. Kwa hivyo ombi ni kwamba wakaaji wote wa pande ya Kamulu na Joska mkae gangari kabisa na keep off the waters, because haya maji hatujui nguvu zake zinaenda kiasi gani. Kwa hivyo tukae macho na tukae gangari. Asante. Tukiangalia hapo nyuma kidogo, mwaka wa miaka kama 4 imepita, hili daraja limekuwa likifurika namna hii, kumaanisha kuna watu ambao walibebwa miaka hiyo ya nyuma. Na hii ni tahadhari tosha ya kwamba tusikaribie maji haya, tusikaribie mafuriko. Manake ukisha karibia mafuriko, hatujui ni wapi yatakupeleka ama maji haya yatakupeleka, na itakuwa ni ngumu sana kwetu kutafuta ama rescues kufanya kazi yao ya kutafuta. Kwa hivyo tukae mbali sana na maji, manake pia maji haya yana nguvu sana ya kukubeba mbali zaidi ama pia kukuua. Lakini kwa sasa mimi ni student hapo Kenya Mass, nafanya diploma. Also I'm a photographer, camera person, anything. Cinematography, I do cinematography sana.